jambu. Meru mogeni. Mogeni kaire. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane wale niona Bwana Yesu asifiwe. Basi. Ninaona tumeumana. Tumeumana. Mimi kwanza nataka niseme asanteni sana. Tulikuwa tumekuja kanisani hapa Bori. Alafu tukawa na askofu mpya wa hapa Meru na Tharaka wa kanisa la ACK. Na leo ndio alikuwa anatawazwa. Tumemshukuru Mungu tuko na kiongozi wa kanisa mmoja leo hapa Meru. Na tumekuja hapa tupate maombi na yeye, tuweze kumuambia ya kwamba Meru ni inchi ya Mungu na Meru si inchi ya rege. Ama mnasemaje watu wa Meru? Meru ni ya rege ama ni ya Mungu? Ni ya rege ama ni ya Mungu? Ndio tumekuja kanisani leo tuwe na askofu mpya ili kudhibitisha ya kwamba Meru ni inchi ya Mungu. So mimi nataka nishukuru sana. Mimi mara nyingi nimekuja hapa kwenu. Nimekuja hapa mambo ya barabara. Nimekuja hapa mambo ya stima. Nimekuja hapa mambo ya maji. Nimekuja hapa mambo ya mashule. Mimi si mgeni hapa Meru, ni kweli ama si kweli? Na tumejenga urafiki wa kutosha. Sawa sawa. Na mimi nawashukuru sana watu wa Meru kwa sababu nyinyi ni watu wangwana. Sawa sawa. Mimi nataka niwaambie hivi. Ile kazi yote tumefanya hapa pamoja na nyinyi, hiyo kazi hatutaki ikwame. Mwaka ujao tunataka hiyo kazi iendelee mbele. Tunaelewana? Tuko pamoja. Tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo, mambo ya kilimo, mambo ya housing, vijana wapate kazi, mambo ya universal health coverage, uweze kulipa madeni ya hospitali. Lakini tulitembelewa na wageni wakakuja wakasambaratisha mambo ya Big Four na wakasambaratisha chama yetu. Tunawaambia tumejipanga tena na watajua hawajui. Walikuwa wanafikiria ya kwamba wamesambaratisha Jubilee ndio tukose chama ya kutuunganisha na kutupeleka mbele kwa misingi ya maendeleo. Lakini tunawaambia mtajua hamjui. Sisi ndio wale tuliunda Jubilee, ni kweli ama si kweli? Na ujuzi wa kuunda chama ya kitaifa yenye iko na misimamo ya maendeleo tuko nayo. Na sasa ndio tumeunganisha tena wa Kenya wote nyuma ya chama ya UDA. Leo tunakubaliana kwa sababu tumeona umuhimu wa chama ya kitaifa ambayo inaunganisha watu wote na ambayo iko na uwezo ya kupanga mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Ndio tumewaambia wale wamesambaratisha Jubilee, mnajaribu kuturudisha nyuma kwa vyama ya kikabila, lakini haturudi nyuma, tunaenda mbele. Na tunaenda mbele na chama ya UDA ambayo ni ya Kenya mzima. Watu wa Meru, nataka niwaulize, tunakubaliana tunarudi nyuma ama tunaenda mbele? Tunarudi nyuma kwa chama ya kabila ama tunaenda mbele kwa chama ya kitaifa? Tunaenda mbele kwa chama ya kitaifa. Chama ya UDA, ile ya kazi ni kazi. Hebu nione kwa mkono wala wanasema tunasonga mbele. Tunakubaliana.
tunakubaliana sio? Jambo la pili. Hii siasa imejaa kiburi na madharau. Na ndio tunasema mwaka huu ile uchaguzi tutaenda kufanya mwaka ujao ndio tutatumia kumaliza kiburi na madharau. Tunataka kuambia wale kila mara wanatuambia atituwabadilishie katiba ati ndio wapate vyeo wagawane mamlaka. Tunawaambia hiyo kiburi na madharau tutamaliza mwaka ujao. Hatuwezi kukubali ati tunabadilisha katiba watu wagawane vyeo na mamlaka. Safari hii tutabadilisha uchumi kwanza. Mimi nataka niwaulize watu wa Meru. Sawa sawa. Tuko pamoja. Mimi nataka niwaambie hivi. Kabla hatujabadilisha katiba, wacha kwanza tubadilishe uchumi. Tukibadilisha uchumi, yule ambaye hana kazi apate kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumpatie pesa ya serikali kwa sako yake na kwa cooperative yake, tuinue biashara yake kwanza. Watu waache kiburi nani? Watu waache madharau. Kazi ni kazi. Ama mnasemaje watu wa Meru? Tuko pamoja. Tunasema kazi ni kazi. Kazi. Goe goe. Mimi nawauliza watu wa hapa Meru Makutano. Mimi nauliza nyinyi. Hawa wadosi wanatuambia ati wanataka tuwapatie kwanza nafasi wabadilishe katiba, wagawane mamlaka, wagawane vyeo. Sisi mahasla wa Kenya tunawaambia ngojeni kidogo na mambo ya kubadilisha katiba. Ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Vijana wako Meru na Kenya milioni 4 hawana kazi. Wacha hawa kwanza tuwatafutie kazi. Ngojeni na mambo ya mamlaka. Tunawaambia wafanyabiashara wengi Kenya wakiwemo kina mama wa mboga, bodaboda na hawa wengine wote wadogo, biashara yao iko chini. Wacha tuwapatie pesa kwanza ya serikali tuinue biashara zao kabla hamujatuambia mambo ya mamlaka. Tunawaambia wakulima wengi hawana mbegu, hawana mbolea, soko imeharibika, hata ya miraa imeharibika. Na hiyo soko ingine yote tunasema wacha kwanza tutafute soko ya mazao ya wakulima kabla hamujatusumbua na kubadilisha katiba ati mnataka cheo ya prime minister na hiyo ingine. Tunaelewana watu wa Meru? Tunaelewana watu wa Meru? Ninauliza nyinyi, mnasema tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Ni katiba mnataka ibadilishwe ama ni uchumi? Hebu wale wanasema tubadilishe uchumi. Tubadilishe uchumi. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Meru kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Tunaelewana? Tunataka kuanzia hapa chini. Ndio mnasikia tunasema bottom up. Tunasema bottom up. Tunasema bottom up. Tunaanza na yule wa bottom mwenye jobless.